hatutaki mambo ya madharau, hatutaki mambo ya kutusi wengine. Hata mimi nasikia mwingine anasema mjumbe wenu huyu anaitwa Mutai. Nasikia mtu anasema ile kama mjumbe Mutai. Hiyo ni matusi gani hiyo? Hata kama mjumbe. Mtu yuko na watoto na bibi na kila kitu na anaongoza hii watu yote ya Kilisoi unaita yeye kama mjumbe. Sio ni makosa. Hiyo ni madharau hatutaki. Mimi nataka kuelezea mambo ya serikali kubwa. Leo hivi rais ile kazi amefanya, hata mkiona hii juzi naona mnakuwa na wasiwasi ati mliona wakisalimiana, ameleta deni kwa serikali, wanafanya kazi pamoja. Nyinyi naona mkiwa na wasiwasi. Hapana, rais wetu anataka kuunganisha kabila zote Kenya, tufanye kazi pamoja. Lakini saa nyingine kwa hiyo ya hiyo jamaa huyo mzee huyo tukiambiwa tufunge macho, tunafunga macho moja namna hii. Hapana, funga macho yote mbili. Kwa sababu staili yake ni mingi sana. Ama si namna hiyo. Asikuja akadanganya kijana yetu. Na kijana yetu anataka ama. Tukiambiwa tufunge macho, tunafunga moja. Tuangalie mzuri hii mambo inaenda namna gani. Kwa sababu rais wetu anataka kuweka watu yote kwa hii serikali. Anataka kuunganisha tukue na amani. Ukiona vile anapewa watu kazi, kabila zote zimepata kazi kwa serikali. Na hiyo ndio tunataka zaidi. Na kuna watu wana wasiwasi wanasema ati pengine Rigathi na rais wasikizani. Hiyo ni uongo. President wetu na Rigathi wako pamoja. Na hata nyinyi mko pamoja na hawa. Niona wale watu wanasema Rigathi mkono juu apende na rais. Mfanye mkono nione. Mnasema wakae pamoja. Niwaunganishe pamoja. Na hata nimesikia sawakale jini hapa hata ya mutaki Rigathi achese tu. Unajua wakati Ruto walikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, nani alikuwa anatetea Uhuru? Si Ruto. Saa hii Ruto wetu yuko kwa kiti kama president wetu, nani anatetea eh? Si Rigathi. Sasa tusiunganishe, tusipatanganishe hiyo watu. Wacha wakae pamoja. Lakini ukiona mtu akuingia katikati, si hii Mungu hii? Hii Mungu hii? Si mimi natumia hii Mungu? Mtu akiingia katikati yao, hatutaki watu waachane, wacha wafanye kazi pamoja. Na tuombe kwa sababu rais yetu amefanya kazi. Hii kazi tumekuja leo Mutai. Mimi nataka kukuhakishia, nataka uniletee watoto 200 tupeleke kazi nje. Watoto 200. Raisi amefungua kazi huko nje. German, London, Australia, Dubai, hakuna pahali hakuna kazi. Lakini sisi sasa yetu ni siasa hapa ya pesa nane. Ate mtoto hana passport, ate mtoto hana nini? Kwani Mutai kazi yako ni nini wewe? Sikutaijia watoto wapate passport. Kama ni mambo ya kuweza kupata good contact, Mutai siko hapa. Mimi naomba Mutai within a month ile tumefungulua na president wetu, wewe leta watoto 200 tupeleke nje kutoka Kilisoi constituency. Watoto wakienda huko kufanya kazi, si mzazi anafurahi? Ile shida iko na wazazi wetu zaidi ni watoto wao kukosa kazi. Mtoto akipata kazi, mzee anapumua kwa njia nzuri, si ndio? Tushikanishe, Mutai fanya kazi. Na kama iko mtu unaletea yeye kwa nyoko, ita mimi hapa nikuja na hii bokora hii. Tutapana na yeye. Kuna mambo mengine? Tuanze kazi, peleka makazi mbele. Bana kuwa na wasiwasi. Nyinyi mnapenda amani? Mnapenda amani? Hebu nione mkono na leo watu wataka amani. Rais yetu anafanya kazi ama afanye kazi? Si anafanya kazi. Unajua sijui nyinyi wa watu ya hapa mnajua msemo ambaye nasema mwenye ndoto ndio anakuwa na shida akijaribu kutafusili kwa yule mwingine ambaye yuko na ndoto. Mtu ako na ndoto ya nchi yetu ya Kenya, rais yetu, na ana mipangilio mikubwa, lakini hamuoni. Unaona kama ni mtoto hapa nyumbani tu, festivali, lakini kazi yake ako tayari kutufanyia kazi.
hii mambo yote mnaona madirekta hapa wanajiita hapa ni wa CDF, wengine wanajiita nini, tuko na DC wetu hapa, sisi wote tuko kwa rais, tuko chini ya rais wetu. Na mimi naona DC yako na mikakati mizuri sana DC. Na usaidie huyu kijana na hawa wazazi. Mambo ya pombe haramu tumalize. Mambo ya pombe haramu tumalize. Sasa unakuta mtu anakunywa pombe, unakuta mama yako kwa kitanda, yeye yuko chini ya kitanda. Ah! Hiyo ni sasa gani? Sikuniambia tuzae na Mungu. Tujaze watoto duniani. Unaambia namna hiyo? Niko mambo mbili niko na shida na vijana wetu. Mambo mbili. Kijana wetu akipata shilingi 500, moja atalala chini ya kitanda na moja atalala juu ya kitanda. Sasa hiyo tutatenda hiki na kweli. Hatuwezi sema hiki na mbona hiyo. Kwa hivyo mimi naomba wanadisi na watu wako naona DC wako wako hapa, tukaze pombe. Tukaze kabisa pombe. Kwa sababu ukikuta na jikiji kama hujamaliza pombe na amekuwa hiyo madaraka na rais mwenyewe, hey, unaona watu wanahamishwa baya sana. Na nyinyi mnafanya kazi nzuri. Mfanye kazi na mtai, tuhubiri, tushika watu tupeleke kotini. Hatutaki ulevi hata kidogo hapa. Hata hii watu wa media yuko hapa. Kama hao ni walevi wangekuwa hapa leo? Wangekuwa hapa leo? Lakini hawa wanafanya kazi ile inatakikana kwa njia nzuri. Jana nilikuwa Mombasa, nimekuja asubuhi, na watu wa Mombasa ni wazuri na wako na furaha, wanafurahia rais wetu, wamerudishiwa port. Sasa biashara iko wapi? Iko Mombasa. Kila mtu ana haki kupata kitu chake kidogo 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 ili kila mtu atosheke. Mimi naona hapa Radio Chorus hapa. Radio Chorus wa hapa nawapenda sana. Wanakuwa wana nguvu nyingi sana kwa maredio. Na wakati jini mnapenda redio, kuzungumza kwa redio. Kama hiyo ni nini ingekuwa kama uchi na mkikuyu. Redio asubuhi nasikia moja nikizikiza anaenda touch, anaenda kengine, anaenda ingine redio ile. Hata sio anatoa pesa ya kuipika simu wapi. Lakini wanaelemusha watu kwa njia mzuri. Na wanasema tukae kwa ama kwa amani. Nimeona mama moja hapa mzee sijui yako wapi. Ananisalimia na Kikalenjin, ananizungumzia na Kikale. Alafu nikaona mkisii hapa anazungumza Kisii, anazungumza Kikale na Kikuyu. Hapa ndio Kenya iko mfano mzuri. Tukae namna hiyo kwa kupendana. Lakini sasa ingine mimi naona iko baridi. Baridi hapa. Lakini baridi ni mzuri kwa mambo mengine. Kama iko baridi watu wanapendana sana, takaa pamoja. Alafu production inakuwa juu. Production ikiwa juu, sababu ni mzuri. Lakini tuzomesha iko TVT hapa. Na leo nimeona hapa wakubwa wa mashida wote wako hapa. Walikuwa wanangoja pesa. Na mimi naona pesa imekuja. Lakini mtai, mimi nilikuwa mgeni wa heshima. Hii watu hapa hawajaona ile pesa wanapeana. Ima karatasi yetu hapa. Hii tuone ile pesa imepeanwa ni ngapi. Na mimi nashukuru sana mtai na Mungu akubariki. Muendelee. Na mimi ni mzee. Na lazima nitakutemea mate. Asante. Baraka ndio hizo. Anaweza kubarikiwa hapo mbunge wetu alipogusa. Mtai endelee basi endelee. Aendelee. Mtai endelee basi endelee. Aendelee. Hebu tuone mkono juu asema mtai endelee basi. Bifuko endelee hapo. Hata mimi kwa sababu sisimami huko kwetu nitakuja nichukue kura hapa na nikupe ukaanga na hiyo kura yangu. Asante. Hapa. Kwa sababu ukiendesha hii kazi hata mimi napumzika. Kwa sababu kila kitu nakuja mzuri. Kwa Kikuyu tunamsema tunasema ukiona zizi la ng'ombe na hakuna ndama hiyo ng'ombe sitakwisha. Si ndio? Sasa sisi tuko na ndama hapa. Hiyo zizi la ng'ombe haiwezi kosa nini? Haiwezi kosa njao. Asante sana Mutai. Ni hapo na tufanye kazi pamoja. Si hatuna shida. Hata ukisikia watu wakipiga kelele, jua baba yako na ndugu yako mkubwa yuko wapi? Yuko hapa. Asanteni sana kwa kuronchi hiyo, ninashukuru sana. Na mimi niko kwa wachama Mutai koja hapa. Ile watu wako na shida ya title deeds. Wewe tengeneza hawa.
kutekeleza list na tisi yao, mulete tupea watu title tisi. Sipio? Na huko tuku na kijana mzuri sana PS, anaitwa Colin. Kijana yetu ya hapa kaunti hii. Kijana mzuri kabisa. Tuna waziri wetu, anaitwa Alex Wahome. Simunakujua? Mambo wa nguvu na ni wakili, tunachunga. Hata kama hiko ukora huko ndani, tutamaliza hiyo ukora, tuweza kufanya kazi pamoja. Na hapa na kumi nasikia hiko kakakakaka kidogo, watu nanyaganya mzee akikufa, wananyaganya mama mashamba, na kutangaza hiyo dia ya ukora. Wa mama wako kwa shida, na vile nitafagia hapa, hapa na kumi. Hiyo watu nukaluka hapa, unyaganya wa mama, mzee akikufa wananyaganya shamba. Eh? Unakubali hiyo? Unakubali hiyo? Wakati wanasema wa mshamba ikiwachiwa mama ichungwe. Chukua mkono juu tuone. Sasa mimi naona Mutai iko registra yetu iko hapa Nakuru. Sasa anaanza kufanya demonstration, anataka siasa. Hawaacha kazi ya registra akuja sina Mutai. Kama ni siasa anataka tuonane hapa kwa siasa. Yeye ni simo saman afanye kazi yake kulingana na sheria. Asante sana Mutai. Kamata hii. Nipea hii vimbo? Nipea vimbo? Yeah. Uongozi? Yeah. Unajua hakuwa tayari? Lakini mwasema nipea hii? Yeah. Haya, vimbo ndio hiyo, anaongoza. Anakatumua vimbo ya uongozi.